Salama. Mimi kwa rais ni kushukuru tu watu wa Chekalini kukaribisha vizuri hapa kwa sababu kwa miaka 10 Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kama president. Alikuja Kakamega County mara moja peke yake. Wewe ndio rais wa kwanza unakuja hapa unalala wiki nzima. Jambo la pili, mimi nashukuru sana umetuletea maendeleo hapa. Hii maendeleo wakati ulikuwa na campaign ulikuwa unasema kwamba wewe unataka kuinua watu from bottom to up. Na leo nimeona umeanza na mali ambapo mama mboga anafanyia kazi. Na mimi naomba kwa niaba ya watu wa chini. Na mnajua chama ambayo mimi natawala ninasimamia ni chama ambayo naamini kwa watu wa chini. Mimi ningependa kuomba rais kabla utoke hapa. Tafadhali ongea na contractor kwamba ile kazi ya mkono ikuwe ya watu wa hapa Chekalini peke yake. Tunajua kwamba ako na experts. Tungependa wale experts wakikuja pia wafundishe watoto wetu hapa kazi. Sasa watu wa Chekalini mkiona fundi ametoka mbali kidogo, mtumie maarifa yake, mujifunze, ndio akitoka mnabaki na hiyo maarifa ambayo iko hapa. Jambo la pili, rais, mimi naunga mkono wabunge wa mkoa wa Magharibi. Wabunge wetu wameonyesha ishara mzuri sana. Wabunge wetu na viongozi wetu tumeamua tukae chini pamoja. Tuweke siasa kando, tufanye kazi na rais. Mimi nashukuru sana mbunge wa hapa, Mheshimiwa Nabii. Mheshimiwa Nabii, you are an objective leader. Mimi nataka uendelee na hiyo azma ya kufanya kazi na rais. Lakini watu wangu acha niwaambie, chakula ya mwanasiasa, na ni vizuri niwaombe, chakula ya mwanasiasa ni ile kura ambayo unampatia. Mimi naomba, najua mulifinyako yake kidogo, lakini 2027 mutajaza. Wangapi wanasema watajaza kura ya rais hapa? Na mwisho rais, mwisho. This I must address kwa sababu umesema na wewe ndio party leader wetu. Sisi kama chama tunaunga mkono party leader wetu kwa masuala ya corruption katika executive, katika judiciary, hata katika parliament. Sababu watu wanafanya kazi kwa bidii na iko maafisa kidogo ambao wanakula hongo. Hii maneno ya Kenya Bureau of Standards ambayo imefanya paka watu wakalipuliwa gesi kule Nairobi. Rais haijaishia kwa gesi peke yake. Ukimaliza kudeal na wale watu wanapeana license kwa mambo ya gesi ambayo imeua watu, tuko na watu ambao wanapeana license kwa pombe haramu ambayo inakuja kuumiza vijana wetu. Rais, mimi nakuunga mkono kama katibu mkuu wa chama cha UDA. Hao watu wote Jumatatu watoke kwa ofisi waende jela. Mimi namalizia nikisema kazi ni kazi. Asante sana. Sawa. Basi.